William Ruto amezidi kueneza ahadi zake hadi kaunti ya Nandi wakati wa ziara yake hii leo maeneo hayo. Rais ambaye aliandamana na viongozi mbalimbali wamezidi kuunga nia yake ya kuleta serikali yote pamoja katika kuafikia ajenda za serikali. Kaka mkono tufanye referendum. Haya, bei ya maziwa imepatia KCC shilingi bilioni moja kuhakikisha ya kwamba maziwa ya wakulima inalipwa kwa muda wa kutosha na vile vile kwa bei ya sawa sawa kwa wakulima wetu. Tumeelewana? And I'm very happy you people are alert. Mnaelewa ya kwamba pale kuna opportunity ya kusukuma mambo mbele. Kashiriki bilioni mbili. Tunataka tununue kula zingine na tununue haraka haraka bila kutegemea pesa ya wengine. Tumeweka 1.5 billion shillings. Na hiyo pesa ni ya mwaka moja ya kudefend bei ya maziwa. Ndio mkulima yeyote Kenya akiwa Chesogon, akiwa Aldai, akuwe analipwa shilingi 50 kwenda juu. I want to assure them that we budgeted for 18.7 billion shillings to confirm our JSS interns into permanent and pensionable terms. The money to confirm JSS interns, all the 46,000, is intact na tunataka TSC waharakisha hiyo ya maneno ya kuwapea barua ya permanent and pensionable. Ni jamii moja. Tunaweza kuwa na matatizo pale na kule, lakini bado lazima tuwe inchi moja. Sisi, Mheshimiwa Rais, tunaunga juhudi zako za kuunganisha wa Kenya wote. Wawe kitu kimoja. Ili tukifanya maendeleo, tunafanya maendeleo kama tumeungana, kama watu